Taarifa nyingine zinaarifu kwamba familia na jamaa za mfanyikazi wa mahakama mjini Migori aliyeuawa siku ya Alhamisi siku iliyopita wakati ambapo alikuwa akielekea kazini wameiomba idara ya upelelezi na maafisa wa usalama kuharakisha upelelezi wao na kuwakamata walohusika na mauaji hayo. Phoebe Auma alipigwa risasi akiwa pamoja na mhudumu wa bodaboda mita chache kutoka kwake katika eneo la Koigo eneo bunge la Uriri. Kwa sasa familia ya marehemu ina maswali mengi yasiyo na majibu kufuatia kitendo hicho ambacho kimewaacha vinywa wazi wakieleza kwamba mwenda zake hakuwa na tofauti na mtu yoyote. Tangu dada yangu auliwe hakuna askari mmoja saa kuja tulize ati dada yako aliuliwa kivipi na wako hapo. Jana walikuwa kwa this. Walikuwa hapo kwa pale aliuliwa. Hawakwenda home. Nisikia walikuja hapo na hii KBZ. Wakaenda hapo pale aliuliwa ukarudi. But sisi kama wenye tulipata marehemu kwa this, kwa the police. Wajakuja hata kwetu walisi ati mulipate kivipi, aliwaliwa kivipi. We do not want to dismiss any angle of investigation. We want all angles covered in this investigation. But if, as we are being told, if as we are hearing these allegations, that it may have been somebody with access to government guns, the probability, we are talking here of probability, because behind every death there are allegations. That's why we are saying, should that be, then there's a need for an independent, maybe a power to come in and investigate. And the person is believed to be a police officer. Why is it that the police has refused to listen to these allegations and use them as intelligence report so that it could help them in investigating this matter to the bottom of it?